Mtakatifu. Kristo wa kweli andika leo ni Roho Mtakatifu. Ukristo unakamilika kwa mtu anapompokea au anapojazwa Roho Mtakatifu. Ukristo wa kweli, yaani ukijisema wewe ni Mkristo, jiulize, je, umejazwa Roho Mtakatifu? Tunapoadhimisha maadhimisho ya Pentekoste, lazima tukumbuke Ukristo au kanisa lilivyoanza. Kanisa halikuanza na mafundisho ya awali, lilianza na kujazwa Roho Mtakatifu. Naposema kanisa, watu walioamini. Kanisa la kwanza lilikuwa makini sana. Watu walipookoka walihakikisha wanajazwa Roho Mtakatifu. Yaani kanuni ya kanisa la kwanza, watu waliookoka kwanza, waliookoka walihakikishwa cha kwanza sio mafundisho ya msingi ya kukulia wokovu kama tulivyo sasa. Tumeweka taratibu kwenye makanisa yetu kwamba kukulia wokovu, lakini nimegundua kwenye madarasa haya kuna udhaifu fulani inabidi tuurekebishe. Kwa wanafundishwa vitu vingi miezi mitatu minne, lakini hawajawahi kufundishwa kuhusu Roho Mtakatifu. Na bahati mbaya sasa hivi kuna watu wameitika wito hata wakaenda vyuo vya Biblia, wakawa wachungaji, wakawa wainjilisti, lakini hawajajazwa Roho Mtakatifu na hawajawahi kunena kwa lugha hata siku moja. Ishara ya kwamba umejazwa Roho, nisikilize hapa, nisikilizeni wapendwa, kosi hapa nimeambiwa ni aseme. Ishara inayothibitisha mtu akijazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapokuja analeta lugha. Kuna baadhi hata ya wachungaji wainjilisti hawataki kunena kwa lugha, na wengine wanapiga marufuku wakikuona wamejaa na kunena kwa lugha, wanaacha kupoza watu. Kama mtu amejaa Roho, mwacha anene mpaka asubuhi. Kama unaona kwenye ibada, ndio maana mwambie mbebeni akaendelea kunena kule. Na wakati mwingine mtu akijaa Roho Mtakatifu wanasema sio Roho Mtakatifu, ni mchafu yote anayevuruga ibada. Utanielewa vizuri. Yaani kanisa la kwanza lilizingatia kitu cha kwanza, naomba kijue, watu kujazwa Roho. Hawakukaa darasani kwanza. Kama leo tumeweka madarasa ya wokovu hapo tumeweka. Na ndio maana nimwambia mzee kiongozi, nikamwambia mzee, lazima tubadilishe mfumo. Tuhakikishe ile darasa watu wamjue Roho Mtakatifu ni nani. Kazi zake ni nini? Kuna watu wameokoka miaka 20 ya mpimo wa kwa miaka 30, lakini hawajui kazi ya Roho Mtakatifu. Na hata ukiwaambia kunena kwa lugha, wanabaki wanashangaa, haneni kwa lugha, hakubali, anaona kitu cha kipuzi. Amina. Na vijana wanapojaa Roho Mtakatifu wanawapoza, sema hiyo sio Roho ya Mungu. Tusome maandiko hapa sasa. Hori ya maisha. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na sura ya 8 mstari wa 18 hadi 17. Kanisa la kwanza lilikuwa makini sana, watu walipookoka walikisha wanajazwa Roho Mtakatifu. Lazima tuwe makini sana siku za mwisho. Matendo ya Mitume, naomba nisome kwa sauti. Kuna mifua na viona vya watu ambao vimebana, watu wamechoka. Unajua siku kwa na nguvu unakata tamaa. Ukiona umekata tamaa, huamini tena uponyaji. Huamini tena miujiza ya Mungu, huamini. Huamini tena, huamini. Hebu nisomee Matendo ya Mitume. Matendo 8 mstari wa 14 hadi 17. Soma. Biblia inasema, na mitume waliokuwa kwa Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakampeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo
wakaweka mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Amen. Tunafahamu kitabu cha Luka na Matendo ya Mitume, mwandishi ni mmoja anaitwa Daktari Luka. Na hiki kinaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume kwa sababu ya matendo ambayo Roho Mtakatifu aliyafanya kwa mitume waliotangulia. Lakini wengine wanasema hiki kingeitwa kitabu cha matendo ya Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu aliyetenda juu ya watu. Sasa tumesoma kwenye sura hii inayozungumzia baada ya kutawanyika wale Wakristo wa kwanza wakazunguka huko na huko. Na huko Samaria akaenda Filipo mwinjilisti, kijana tu alikuwa ni shemasi. Akaenda akahubiri Samaria, wachawi wakaokoka kwa sababu kijana alikuwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Hakuchaguliwa na kanisa, hakupewa vyombo, hakuwa na spika, hakuwa na maiki, ila alitembea na Roho Mtakatifu. Bahati mbaya vijana wa leo wanangojea mpaka majukwaa, wanangojea vyombo, wanangojea spika ndio watahubiri. Muulize mwenzangu, upo hapo mwenzangu, unahubiriji? Mimi nina miaka 34 nimekuwa nikihubiri Injili. Ilipojazwa Roho Mtakatifu, subiri mchungaji wangu aniambie. Shida ya leo watu wengi wanang'ang'ania madhabahu, wapambe madhabahu. Sasa bahati mbaya hutapamba. Mimi mchungaji wangu nilipookoka akaniambia, "George, wewe si umeitwa? Wewe unasikia wito wa injilisti na kuhubiri?" Naambia madhabahu ni pangu hutapanda. Ukitaka madhabahu ziko nyingi nje huko hazina gharama. Sasa utakuta vijana wengi, wababa wengi wanang'ang'ania madhabahu. Mwambie jirani yako, madhabahu zimejaa nje huko. Haleluya! Haleluya! Mimi na mchungaji sikumuelewa, lakini kuja kumuelewa baadaye. Akaniambia, "George, unasema unasikia uinjilisti? Nataka niuone uinjilisti. Nenda mitaani. Kama unasikia ualimu, kuna vikundi kule, nenda mitaani kafundishe." Kuna vikundi vingi vimekaa, kuna mcheza bao, wanacheza karata, wanacheza mdoti. Nenda pale kafundishe neno. Mpaka unanajisika, kuna ng'ang'ania madhabahu. Hanipangi, hanipangi. Hakupangi nini? Mwambie jirani yako, hakupangi nini? Nenda madhabahu ziko nje huko. Mwambie hii hapa ya mchungaji Joni. Nilianzisha mimi na mtu mmoja. Unajua gharama niliyopanda? Gharama hapa ni kubwa. Mimi nilianza kushuhudia mitaani hapa ili kanisa lolote liwe. Nikampata mtu mmoja. Kwa sababu nilifundishwa na mchungaji ananiambia, "Popote unapoenda anzisha kanisa." Mimi nimepanda makanisa mengi nchini. Yaani ile roho ile ya kitume ilishaanza zamani kabla sijaacha kazi. Sasa leo tuna shida, watu wengi wanalalamika, wanagombania kwenye vyama, wanagombania kwenye vijana, wanataka uongozi, wengine wanataka uzee wa kanisa, wengine wanataka sijui uzee wa kanisa, na wengine ukiwatoa kwenye uzee wa kanisa, wanasusa na kanisa kwenye ibada ya Mungu. Ukimtoa WWK ndio basi, wamenitoa. Kwani umeitoa WWK kuwa kiongozi, kuwa CAC? Muulize jirani yako, umepona hapo mwenzangu? Mbona nasikia huko kama sindani, maana inapenya. Hatujaitwa vyeo. Jamani, mnanielewa? Makanisani kumekuwa na migogoro, watu kugombania vyeo kwa sababu sijaweka kwenye ushemasi, sijaweka kwenye uzee, sijaweka na mnabike, kwa hiyo sionekana. Na susu basi, susa. Wenzio tunamwenda. Nanielewa? Usisuse kazi ya Mungu. Mwambie jirani, usisusie kazi ya Mungu. Jamani, mwingine anatoka na shoka, anatoka juu. Mwambie jirani yake, anatoka juu. Usisusie kazi ya Mungu. Mimi kuna watu walisha hapa. Sasa tunatoka sisi, tutaliona hilo kanisa. Nitakuhubiri kanisa sio la Joji hili. Hili ni kanisa la Yesu Kristo wa Nazareti. Halitakufa, ndio litazidi kupaa kwenda juu. Kana mosekelebo. Nisikilizeni. Hili ni kanisa la Yesu. Mbona naona kama nakata upanga leo? Yes. Naona kuna kitu nakifanya. Sasa hawa ni
mitume walipojazwa Roho Mtakatifu na wanafunzi wa Yesu baadhi yao walipojazwa, mmoja wapo Filipo alikuwa ni mshirika wa kawaida, Mkristo wa kawaida kama wewe na mimi, alipojazwa hakusubiri, akasukuma na Roho kwenda Samaria. Alipoenda kule akakuta yule mtu na wachawi. Alipokusanya watu alianza kumtenda, hakuwa na vyombo. Nafikiri ina sokoni sisemwa. Na mchawi kitabu pale. Yaani kwenye ibada popote wako wachawi, hata huko kanisani ipo michawi. Yes. Lakini wameacha na Mungu ili wakutane na nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani kwenye makusanyiko kama haya hawakosekana ni manaji mtu wa shetani. Kanisa linapokuwa na shetani analeta watu wake. Na kuna wengine tangu bibi zao na babu zao walishakabidhiwa mikoba hawatukuji au hawaachi uchawi. Unajua kuacha uchawi ni kazi. Ukiona mtu anasalimisha vitu, ujue huyo anakutana na nguvu ya Mungu. Sasa kama una mikoba sisalimishe tu. Kwa nini unang'ang'ania sitakupeleka jehanamu? Muulize jirani yako, mwenzangu una kitu hapo? Sasa nilikuwa najiuliza kwa nini siku za mwisho hizi Wakristo goigoi
bandia, wanayumbishwa na imani. Yaani mtu ameona muujiza wa Yesu, alafu anakuja bali kwenye safari ya wokovu, anasahau matendo makuu ya Mungu aliyokutendea. Yaani mtu ameona aliponya HIV, alafu kinakuja likiligonjwa fulani lidogodogo linamtetemesha. Alafu watu wanaamini hospitali kumpata Yesu. Wewe nenda tu. Sikatani kwenda hospitali, nenda. Nenda hospitali, sikatani hospitali, nakwambia nenda. Ukishashindwa. Jamani, Yesu alilala kitandani nini? Kwenye Biblia mliona Yesu alilala kitandani, mwenzangu acha Mungu akupe. Nani ana ushahidi kwamba Yesu aliumwa akalala kitandani hoi? Lakini Yesu alibeba mwili aliumwa. Yesu alibeba mwili aliumwa. Hayo ni mawazo kama na theolojia. Lakini Yesu alikaa kwenye imani. Tunapoelekea, watu wanapoteza mwelekeo wa imani. Watu hawaamini tena uponyaji kupitia neno la Mungu. Sisemi kwamba usiende hospitali. Kuna shemeji yangu pale alikuwa anisikia juzi juzi vibali na nini. Sasa mimi niko anasema kichwa kimekuwa kinamuuma. Jana dadake anamwambia mimi naenda kwenye mazoezi na mshike shetani, naona ni shetani. Kupima damu. Kupima sijui mapigo ya blood pressure hii. Wewe pressure wapi na wapi? Si damu imeisha. Akasema wewe ni yule damu. Hayo shetani ni mkorofi. Kachukua hela sio mara moja, mara mbili tatu anapima magonjwa. Kupima siku nyingine kwa magonjwa yanaonekana. Akasema mimi naenda kwa imani, naenda kutumika hiyo. Si amefanya kazi hapa ameiva, kwani ameumwa tena kitu? Hata mimi kana namwambia mke wangu, sasa baada ya kufanya mazoezi, yeye amesema na imani. Na ni kweli ugonjwa umetoka sasa. Sasa nasema hivi wapende kose. Kipindi hiki kinatakiwa imani. Yaani imani unathubutu, unahatarisha maisha kwa sababu utafika mahali huna hela ya kwenda, umeambiwa una ugonjwa wa moyo. Unatakiwa milioni tatu. Ukafanyiwa operation. Hizo milioni tatu hata hela ya kula huko utafanyia. Na nini nataka ninachosema? Siku za mwisho tunaoviso waigoi hawana imani. Wanayumbishwa. Tatizo unapookoka hujawekezewa Roho Mtakatifu, ndio maana tuna shida sasa hivi. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Kanisa la kwanza lilikuwa makini mno, mtu alipookoka aliondoa ujazo wa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kuna watu wanatembea na mauti hapa. Yaani unatembea lakini unaogopa kifo. Nisikilize. Ili ni neno lako. Yaani wewe unajitambulia kufa. Kwani mimi si mwana? Umekuwa mwana, mimi si huyo. Mimi ni mwanadamu kama wewe. Mwaye kukuta siku moja na jeu. Kipindi fulani uzito uliongezeka.
tulipoongezeka nikawa nikikaa kidogo na sisi nimelala siku moja akili mchana tulikaa na la kuna watu wanaona. Sasa nisikilize dawa. Mimi daktari wa kiroho sasa sio kina Dr. Maruka. Sasa nikasema nina tatizo nikikaa kidogo na koroma kabisa. Mchana nikawa sasa kimya toka toka toka. Nikasema nimeingiwa na pepo nini? Ninalolibia usingizi. Baadaye nikitembea najikuta msitu. Unajua mwili kila mtu ameumbiwa kwa kiwango chake, ukizidisha ni tatizo. Madaktari mtaniunga mkono. Ukizidisha mwili wote ni tatizo. Sasa mimi sikujijua. Baadaye nikaenda kupima nikagundua uzito kawaida vinipima tu. Nikagundua uzito umeongezeka. Sasa ndipo tulia. Nikasema Roho yangu nilinena naambia uzito wako umeongezeka. Sasa punguza lishe. Yaani hiyo ni shule ya Roho Mtakatifu. Punguza nini? Chakula. Maana wengine wamezoea kulima. Mchana huo, siku huo, masaa yote ni kulima. Chakula kitawaua. Kufunga pia ni dawa. Mnapenda kurudia rudia vyakula vitawamalizeni. Sauti kaniambia jioni, wewe kama unakula mchana ufungi, jioni kula matunda tu. Hiyo ni shule ya Roho Mtakatifu. Kula matunda, maji mengi. Unajua nilipoanza hiyo kimoja mwili ukawa uko vizuri mwepesi afu na furaha. Unajua mwili ukikuzidia hata furaha huna. Kama utembee utatembea uzito utatembea kama ulivyozoea. Jamani, naeleza hapo kwa sababu Roho alikuwa ananiambia. Kufunga ni dawa. Sasa hivi hatuna wafungaji. Hata tumetangaza maombi ya mwezi mzima, umefunga lini? Kikisa jibane kwa mwenzangu umeweza. Kaona kichwa kinauma. Nikaenda siku moja hospitali na mimi kama wenzangu nyinyi kupima. Nimo kwa nani kuna dalili za pressure kabla nakataa. Hiyo pressure hakuna. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nifanye nini? Maana ndio mtandao. Anaambia lazima upate muda wa kupumzika na kunywa maji mengi sana. Unaona? Sasa nikiwa kwenye maombi mimi na muda wangu ni maombi, lakini lazima nipate muda wa kulala, lazima simu kabisa. Na lala na kunywa maji mengi. Magonjwa mengine yanayokuja ni kwa sababu hatukubali kujazwa Roho Mtakatifu tukamsikiliza yeye. Kwa hiyo tukurudia vidonge tu, vidonge tu, vidonge. Yaani kwenda kurudi Jumatano, Alhamisi, mwezi wa kwanza, wa pili, Desemba. Na ukipiga gharama ya vidonge ulivyoweza kutoka Januari mpaka Desemba vimefika hata laki moja. Sisemi msiende hospitali, mnielewe vizuri. Nasema lazima uende kwa sababu hiyo vidonge unalomeza madaktari wako hapo wanajua. Vinakuwa immune, yani mule ndani vinakolea. Inakuwa ni sumu. Uishi bila vidonge. Ndio maana hata watu wa pressure lazima wameze. Wakikosa tu wanaumwa. Maisha yao yote. Sasa Paulo mtume ninapomalizia alikuwa makini sana juu ya jambo hili. Nasikia kuna watu wana pressure. Leo tunataka kukomesha pressure. Mimi nitakwambia Roho Mtakatifu. Hata kama wamekuambia una pressure inapanda na shuka. Nataka leo ujazwe Roho Mtakatifu. Tena nasikia pressure kama ya kushuka. Yaani ukijazwa Roho hiyo pressure inatoka. Jamani, mnanielewa? Matendo ya Mitume sura 19 mstari kwanza hadi wa 6. Inazungumza Paulo aliwauliza kule Efeso, wote andika. Mlijazwa Roho Mtakatifu mlipoamini? Mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Kwa nini? Hakuuliza mmepata mafundisho ya awali ya msingi? Tatizo ni uelewa mdogo juu ya Roho Mtakatifu.
Ningekuwa na maandiko mengi kwa sababu ya muda wangu, ningekupa maandiko mengi, lakini nataka niishie hapa. Tatizo alilokuwa nalo wa Korinto ndilo lililopo katika kanisa la leo. Watu wengine wamepokea Roho Mtakatifu, hawajui wao ni nani na Roho Mtakatifu ni nani. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Naomba nisome hapo maandiko yetu ya mwisho. Ora kasi. Nisome Roho saka. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Ndio. Hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ndilo ninyi. Sasa Paulo anawaambia Wakorintho, hao watu walikuwa wameokoka, wamejazwa Roho Mtakatifu, lakini walikuwa wanaendelea kutenda dhambi, uzinzi, magombano, kila kitu. Unajua unaweza kuwa umejazwa Roho, lakini usimtii Roho Mtakatifu akakuacha unavyofanya. Kwa hiyo alikuwa anaendelea na uzinzi na vitu vingine vyote vibaya. Paulo akasikia uzinzi usio wa kawaida, na ndio maana Roho Mtakatifu hakulazimishi wewe kuacha dhambi, yeye anakushauri, mshauri. Sasa hivi imeshamiri kanisani, hata wanandoa wameacha wake zao na waume zao, wanaomba wa kanisani na wanadumu, lakini wana nyumba ndogo. Ni kwa sababu ya kutokujua wao ni nani na aliyomo ndani yao ni nani. Wakorintho hawakujua jambo la kwanza, hawakujua wao ni nyumba ya Mungu. Unajua mwili ni nyumba ya Mungu, mwili wako ni nyumba ya Mungu. Alafu Mungu anasema akiliharibu hekalu la Mungu ataharibu huyo. Na Mungu anachoenda kukifanya sio kinakutisha. Mungu anaenda kuwafagia wenye dhambi. Mungu anaenda kuwafagia kwanza, yani ataanzia madhabahuni. Kama mchungaji amezoea kutenda dhambi na anaficha ficha, ataanza kupigwa. Watakatifu mnanielewa? Yesu ni mkali mno. Sasa hivi hataki siasa siasa, kwa sababu analiandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Kwa hiyo lazima aanze kutakasa kuanzia mchungaji, wazee wa kanisa na washirika wote. Na ndio maana nasema hivi, wazee wenzangu, tukae vizuri, tumtafute Mungu. Mambo ya kuchanganya changanya, ujanja ujanja kwenye madhabahu sasa hivi hamna. Jamani, mnanielewa? Hata maaskofu wenzangu, mambo ya kuchanganya changanya. Na ndio maana mtu sasa hivi hata mpaka watu waliochanganyikiwa, watu wenye imani za ajabu ajabu, mpaka wanapiga utatu, eti anasema kuna Mungu Baba, wala Mwana, wala Yesu hayupo, wala Roho Mtakatifu hayupo. Si kuchanganyikiwa? Unaona watu wanapiga utatu. Yaani Yesu alichoanza anaanza madhabahuni. Wale matapeli manabii wa uongo wachanganyaji, yaani watawekwa peupe, tawaona wasiwasi. Ni kipindi ambacho Yesu analitakasa kanisa. Sasa tufanyeje? Ufanyeje pokea Roho? Kwanza toba. Tunaposema toba ni kutambua kosa na kuamua kugairi. Kosea, usione aibu. Samsoni alipokosea, Samsoni alifanya uzinzi. Lakini alipotambua kwamba amekosea, alipoondokewa nguvu, akakamatwa na Yesu. Unajua shida ya kuondokewa na nguvu za Mungu ni mambo manne makubwa. Nisikilize. Kama umeondokewa na nguvu za Mungu, ukisoma ile Waamuzi 16 mstari wa 21, inazungumza mambo manne, nizungumzie haya mambo. Jambo la kwanza, nguvu zikitoka, Mungu anaondoka. Unatembea peke yako. Unatembea kwenye maisha haya ya dunia, lakini uko peke yako. Huoni raha ya kuabudu? Kuabudu unakuwa mzigo. Kuja kanisani unakuwa mzigo. Mambo ya Mungu yanakuwa mzigo. Yaani unakuwa mtu wa mwilini mwilini.
hutaki. Yani mambo ya Mungu unaona kama mzigo mzigo unalazimisha. Ukiondoka Mungu ya Mungu, jambo la pili, unakamatwa na mashetani na majini kwenye ulimwengu wa roho. Unakamatwa mahali, alafu sio hiyo, unakamatwa kila kitu, kila kitu kinakamatwa, mambo hayaendi kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana kumiliki uchumi sasa hivi, kupata pesa, ni watu wenye nguvu za Mungu ndio watamiliki uchumi, sio ujanja. Tunakoelekea tutaheshimiana. Mwambie jirani yako tutaheshimiana, muda sio mrefu. Waungaji tu watakao survive. Yaani kama utaingia kaa kwenye kanuni, unaweza kula mchanga. Sasa hivi watu wenye imani ni misuli. Mimi nazungumza kwanza ndio tunaomba, utakutana na chakukutana. Sasa mtu akikamatwa kwenye ulimwengu wa roho, kuomba haombi, mikesha haji, yaani kila kitu kizito. Yaani ukitaka kwenda tumefungwa. Ukitaka kuomba dakika 20 unasinzia. Ukitaka kusoma neno ni mzito. Kwenye ibada ni mzito, ndio maana sisi hatuimizani. Ni mtu binafsi. Hilo ni la pili. Jambo la tatu, wanamtokoa macho. Huoni kwa habari ya mbingu, unaona kama uongo, anayehubiri ni mambo ya uongo. Kwa hiyo huniamini neno la Mungu tena. Na ndio maana imefika wakati hata wapende hatuamini uponyaji. Hatuamini tena. Hatuamini tena kwa habari ya uongo. Maombi mpaka mtu anatembea na chupa. Yaani hapo umekaa unawaza tu, singekuwa tena nyinyi tena ningeenda kuchukua mafuta basi. Yaani kuna watu wanaume. Yaani naona ndio kwa sababu basi tu wamesema sema mafuta na maji, lakini kwa kweli ni mgonjwa huyo, ingeenda kuchukua mafuta nikanyumia zingine. Ndio kabisa hapo. Acha usiku. Nataka niwaambie hivi. Watu wamepoteza imani. Hata kwenye kanisa hili tena baadhi yao wamepoteza imani. Kwa sababu huoni mbele. Sisi tunaona baraka. Tunasema tunaona baraka. Tunaona tunajenga majengo. Tunaona tunanunua vyombo. Tunanunua magari. Tunanunua hata nikisema helicopter watu wanacheka juu akaitwa wapi helicopter. Sio anasema gani? Lakini niko tokea mbali na nijua. Haya niliyatabiri miaka iliyopita karibu 20 na kitu. Na bado mtayaona mambo makubwa. Alafu wale wanasema wamejiunga society, secret society, watasema sana vikundi vya siri. Maana mtu akibarikiwa sasa hivi anasema amejiunga na Illuminati. Jambo la nne, unasangishwa ngano, unateswa kwenye maeneo yote. Hiyo ndio hatari ya kuondokana na nguvu za utawala. Nimesema kiondokana na nguvu za Mungu unatembea peke yako. Jambo la tatu, namuelewa macho, imani inaondoka. Jambo la nne, jambo la tatu, unafungwa, ni sawa ya kufungwa. Unafungwa mikatale kwenye ulimwengu wa roho. Kila ukijitahidi kwenda hivi, ukimanya biashara iende, ukienda huko iende, yaani ukijitahidi kuomba kwende, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho jamani, watu wanafungwa huko. Ukiona uzito aliotokea kwenye ulimwengu wa roho, huko ndo anafunga. Yaani haya athari ya nje, matatizo unayoona ni yameanzia kwenye ulimwengu mwingine unaitwa roho. Ukiona uchumi hauendi huko, ukiona baraka hazipo huko, ukiona namna gani huko haipo. Yaani tunaanza kutaka kwenye ulimwengu wa roho. Alafu nasangishwa ngano. Sasa hii kweli ni lazima toka. Samson alitoka. Waamuzi 16:28 tumalizia. Na lazima usijihesabia, jua kwamba mimi jamani hapa zamani wala sikuwa hivi. Hebu piga hesabu ya zamani ulipokuwa moto. Muulize mwenzako uko moto mpaka sasa, mpige mwenzako moto ule uliopokea maji, upo wewe mimi? Muulize upo. Mbona muulize hapo wewe? Muulize, muulizane hivi, mwenzako ule moto wa zamani upo? Sasa hiyo ni tathmini na jipima. Zamani ulipookoka ulivyokuwa. Sasa Samsoni alipozingatia moyoni kwamba nimeondoka, nimeacha
nimekamatwa, alafu nimetobolewa macho, alafu nimefungwa kwenye gereza, alafu nasagishwa ngano. Akasema hapana, akasema Mungu aligeuka kukutana. Lazima tufike mahali pa toba. Kama tumekosea kutubu, jamani, tutengeneze na Mungu ili tujione baraka. Nataka niwaambie mpango wa Mungu, nimalize, mpango wa Mungu kutubariki baraka. Sasa huyu kuleta baraka za kimwili bila kuwa rohoni vizuri. Yaani Mungu akupe wewe, kwa mfano, akupe milioni kumi, wakati milioni moja kutoa fungu la kumi utoe, haiwezekani. Mungu anataka utakatifu. Sasa utakatifu unaambatana na kuwa mwaminifu kwenye mafungu ya kumi na sadaka mbalimbali, unahudhuria ibada, unafunga maombi. Na hapa ndio maana sasa tupigiane kelele, tupige kelele hapa. Mimi sasa hivi nikuti napiga kelele, shirika sipigi kelele. Mungu anaambia stop. Walio wao na majua aniambia kabisa, niambia leo usiangaike. Basi mmoja akaniuliza swali hivi, nyinyi ndio mmeweka utaratibu kwa ajili ya kufuatiliana na wilaya hivi? Zamani mimi kuna mtu nilikuwa namfuata majumbani kwake, ananiuliza Yesu, mimi nilikuwa natembelea watu majumbani mwao kila wakati. Yesu alikuwa anatembea kila nyumba kujua mshirika amelalaje, anamtaji. Yesu alikuwa anatembea, wasomaji wa Biblia alikuwa anatembelea. Sasa wewe mnatoa wapi kulaumu wachungaji? Mnabeba dhambi ya kumbe tu. Kamramu Yesu, Yesu hakutembelea nyumba zote, ilikuwa ni special case. Someni Biblia vizuri. Sasa leo eti mchungaji au asipoonekana hawana upendo, hawaji kuniangalia. Baki Yesu alitembelea wapi jamani? Nyumba maalum tu, kwa makusudi maalum. Hivi watu 5,000 wangemaliza wote? Akae pale anywe chai, anywe soda au na washirikajia sikizi wengine magaidi wamebaa mabomu. Washirika wazungini hatari, mabomu wamebaa. Unajua nani wanaua watu hao? Sinimani kushuhudia mshirika tumekaa naye kwa miaka mingi, akiwa kama kutaka kutumwa simu kufanya familia yote. Sinimani kushuhudia yana tumiwa tuna adui. Sasa ninachozungumza kwamba usipoe kiroho kwa kuona watu hawajaje nyumbani kwako. Hicho hawaji kuniangalia, hawana upendo, hawana wewe umemfuata Yesu hapa. Jamani, mmenielewa? Njoo kwenye maombi, njoo kwenye ibada, njoo kwenye mikesha. Kwa maana mimi nikuja napiga kelele, mimi najitetea roho tena, nimebakia muda mfupi tu ndio kwa ajili ya kanisa. Utakuja kuyakumbuka hayo. Sipigi kelele Mungu ajinaga, sipigi kelele. Aliniambia kwa mambo mmoja, wewe waambie wajibu wao kuja kwenye ibada, waambie wajibu wao kunitumikia, usipige kelele. Waambie wajibu wao kutoa, usipige kelele. Unanikuta mimi nakusanya michango hapa, nataka hela, unanikuta mimi napiga kelele. Kwa nini? Niulize. Yesu alikuwa ameshafundisha na tocha. Waache. Sasa hivi kila mtu anajitetea vyake. Swala la imani ni la kwako. Yaani muda mfupi Yesu anatunyakua hapa. Ndio maana jitetea wewe mwenyewe. Kuna watu hapa wanakesha kila siku hapa. Wana lala hivi wanakesha. Yaani kanisa hili halikosi watu 10 na ale kila siku hapa. Lakini wewe Ijumaa tu unashinda. Ijumaa tu. Alafu Mungu asema, ajibu, haiwezekani. Haiwezi kulingana na baraka za mtu anayejitoa kwa nyuma mara 5 au wengine wanakesha kwa siku kwa nyuma mara 4, wengine mara 7. Ulingane na wewe hata Ijumaa huko haiwezekani. Nataka kanisa hili lirudi kwenye maombi. Ukitaka uone baraka, rudi kwenye maombi. Sasa kwa sababu huna maombi, huna mikesha, nguvu huna, kubali, nguvu huna.
tatizo la Wakristo kuwa legelege kuja kanisani, tatizo la Wakristo kuto kutoa, tatizo la Wakristo kuto kuomba, tatizo ni Roho Mtakatifu kiwango ni kidogo. Mchana wa leo tangazo la Roho Mtakatifu anasema yeye mwenye kiu na aje anywe maji, mito ya maji itabubujika kwake. Yesu anazungumzia Roho Mtakatifu, halazimishi Roho Mtakatifu. Wewe ni hili yako kufungua moyo, lakini nataka nikwambie hasara ya kuto kujaza Roho Mtakatifu kubwa ni kubaki katika roho. Naomba simama.